Mwanangu. Mama. Maisha hapa nyumbani sasa hivi yamezidi. Alafu tena unajua ni mambo mangapi baba yako alikuambia? Mambo mengi alikuhusia baba yako. Usisahau. Nakumbuka mama. Sijali. Mpo. Mambo. Kwa hiyo hii nyumba mnaiona kama ya kwenu. Hapa mnakuona kwenu. Sina ongea na nyinyi, nyinyi mnaongea na nyinyi. Nyinyi. Hapa kwenu. Ni kwenu hapa. Hapa mniku. Ninaishi hapa ni kwenu. Hapa sio kwenu. Mnanisikia? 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 Banjo. Imepita miezi, imepita wiki, na sasa mwaka mzima, wake shilingi 100 hujanipa. Hii nyumba yako. Nimeshasema, hii nyumba yako, kodi yangu hamjalipa. Kakako nani? Nani kakako? Mimi nastahili kuitwa baba yako, sio kakako. Baba, nisifikie baba yako mzazi nani? Mimi nimekuja kufuata hela yangu. Nipeni hela yangu. Kama mwezi basi, tokeni! Naomba utupe wiki mbili tu. Wiki mbili? Wiki mbili? Nitakuja kuhamisha saa saba mchana! Saa saba mchana! Mimi wako alikuwa ni malaya. Malaya! Malaya! Ni malaya! Ndio maana kufanya chochote malaya. Ndiyo haya matatizo yako anakuambia. Mambo kama haya iongeze. Mashamba kulevyo kama hivyo tena. Iongeze mwanangu. Tukilia, tukitoa mchozi, wala hakuna kitacho kusaidia. Wenye nyumba wanataka kubidhaa. Ndiyo nilishaomba. Naongea maneno yalotoka kwenye kinywa changu na moyo wangu. Mke alikuwaje? Alikuwa na kama vile vitu tu vya kawaida. Wewe mzuri. Mtoto anafanana na hela. Anafanana na hela. Ngoja kwanza nikupige na simu. Piga na hela. Wow. Kuanzia leo pale kwenu nimewasamehe kodi. Nimewasamehe kabisa. Kweli? Haki ya Mungu, wallahi nimesamehe kuanzia leo. Sidai. Basi kama ni kweli, asante. Basi njoo. Ai. Basi jaka tukiwaambie kabisa. Sana. Na si vile iwe kila siku. David, kitu gani unafanya? Hivi ni siku ngapi na kukataza sitaki kukuona na huyo msichana? Mimi vichike, simtaki baba, simtaki.
Lakini mama mimi mwanao nimeshakuwa mtu mzima. Unahitaji kuona familia yangu. Hapana, sio kwa mjukuu wa kutoka kwa Vichiki. Umesikia? Wasichana wako wengi hapa vijijini. Hivi unatambua wazi kwamba kaka yake huyo hana maana kabisa hapa kijijini. Hafai. Wewe unajua. Kwa nini unataka kuletea mambo hayo nyumbani? Mimi sitaki. Sitaki kabisa mwanangu. Kama mimi mama yako Vichiki. Alafu unajua tatizo la hapa nyumbani kwa? Domina hayupo. Toka jana usiku hajalala huko ndani. Mpaka saa hizi. Kwa hiyo mimi naona bora nimfuate mwanangu kwa naenda ku tena nikisema nimfuate sijui wapi. Naenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa. Maana simba binadamu ni binadamu mwenyewe. Umesikia? Mimi naondoka. Naenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa. Domina hayupo. Wewe kaa na Vichiki wako. Si unampenda Vichiki wewe? Kaa tu ujue habari za Vichiki huko. Yana usiku ulilala wapi? Umesahau kabisa maagizo ya baba. Umesahau kabisa vitu ulivyozungumza baba. Domina, kama ukiendelea kufanya vitu vya kijinga, sidhani kama tutapata hata baraka za baba. Unachotakiwa kufanya sasa hivi, unatakiwa umfuate mama. Kwa sababu ameenda kwa mwenyekiti kwenda kutoa taarifa kupotea kwako. Kuto kulala kwako jana usiku, mama amejua kwa umpotea mpata matatizo. Kwa hiyo, ameenda kwa mwenyekiti kwenda kutoa taarifa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kutoka hapo umkimbilie mama umwae kabla hajafika kwa mwenyekiti. Umeelewa Domina? Mwenyekiti! Mwenyekiti! Na shida. Mwenyekiti! Habari za asubuhi. Salamu. Mwenyekiti, mimi nimekuja kutoa malalamiko. Hajarudi toka jana usiku mpaka leo hii na sijui wapi alipo. Si unakajua kale kabiti kangu Domina kale? Sasa Domina nazaliwa mimi namuona. Basi baba hajaonekana toka jana usiku. Sasa na wasiwasi sababu simba wa binadamu ni binadamu mwenzie. Domina ameanza michezo mibaya. Na mimi nashangaa. Yaani hapo ndio ninaposhangaa mimi mama mtu. Sielewi. Lakini hembe tuache. Mimi ni kodi yangu kwa zilini mtaji. Baba, nilishakwambia wiki mbili. Tuingie sio kwa kulazimishana. Mimi hapa nimekuja kupotea kwa mwanangu. Unajua mwanangu kupotea. Wewe unataka kumtoa bana? Kacha kufa siku nyingi. Sasa sitaje useme kwa hivyo. Wewe sema tu. Subiri. Unayosema lakini mpaka ukamfufue. Subiri kwanza bwana. Ah. Ili jambo dogo tu mimi na wewe. Eh? Mimi na wewe watu kacha.
Mjitahidi. Msifanye anasa. Lete Kaifa. Nakupenda. Nimekupenda kweli kweli mwenzako. Mara hii. Na swala la kodi mimi nitakuwa nimefuta kabisa. Kweli. Haki ya Mungu tena. Wallahi ya billahi ya wallahi. Au utakuja kututolea macho tena namna ile? Hey, macho na nimefuta kodi. Chiki. Bichiki. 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 Kwa ghafla tu. Lakini tabu na matatizo makubwa sana kwa mtu. Makubwa. Nashinda tabu kusimulia. Shida nini? Naona haya vichike, nielewe basi. Sasa kama utakuniambia mimi nitaku mwambia nani? Niambie nini ukuta. Kuhusu familia yako. Imefanya nini? Yaani nashinda hata kukuelezea. Naona haya kusema. Bichiki, nimekwambia nashindwa kukuelezea mpenzi. Naona haya na kuniaibu kusema. Sasa kama mtu anambia nitakusema. Bichiki. Bichiki. Ushakuwa na zara usije. Nini? Nini unachokifanya hapa? Hivi kwa watu hivi. Hivi vichike. Wewe unataka uwangweje? Hivi unataka nani akusimamie wewe atoke wapi? Hao atoke Mungu mbinguni aje kusimamie wewe katika maisha hapa nyumbani. Lakini. Bro, kama unaleta mpaka mabaya hapa nyumbani? Bro, naomba nikwambie. Unaleta wapumbavu hapa mtaani? Hivi wana nini huyu sasa hivi anakuja kuzalisha wao sikiza. Nisongee na wewe tu sipe. Wewe rudi ndani. Ale ndani. Unataka kuniua?
Wewe kunitia bibi mimi? Domina, umeanza lini mchezo wa kulala nje? Usinitumbulie mimi macho yako hiyo bwana. Mtoto mdogo mambo makubwa. Ha! Mwanangu, unanitia aibu. Hivyo wewe kuniacha mimi ndani na peke yangu ukalale nje? Yaani ile mboga hujaiona? Umeshinda hata kujiongeza basi kusema nikatambua ile mboga. Umekaa tu hapo. Wewe sijui vipi? Una nini wewe? Ah. Hii aibu. Wewe umeshinda kujiongeza mwanangu. Unanisubiri mimi nirudi ndio nikatambua ile mboga, si ndio? Unachokitafuta utapata. Ma. Usiniulie mwanangu. Baba. Panga na kichwa. Panga mwambie mwanao tujakumua. Panga na kifua changu. Wewe mwanangu, mwanangu. Sitaki mwagike damu. Huu mtoto mimi sikisikiliza. Huo nuksi zenu zinaanza hapa mimi sikitaji. Hizo gundu zenu katika hii nyumba yenu mimi sikitaji. Panga. Tujakumua kweli. Panga hilo na kifua changu. Bana wewe si ni kweli? Mwanao tujakumua. Kwambia acha tabia zako. Huu angetuliza kidogo hiyo kwa mdogo wangu ujue. Sasa mbona unasema mdogo wangu? Mama, unataka kuishi naye mwenyewe? Umeona mama mtu? Na mwenye dada hapo si shemeji. Hilo lazima tukwambie. Panga. Hapa lolote naliwe. Nitakachotokea ataelewa mwenyewe. Bila kupanga kweli. Asiye tulia bwana. Na hizo tabia hizi mimi nitakomesha. Alafu mbona umeniona mimi? Sio kwa mwenyekiti, sio kituo cha polisi hapa, yani hapa shega. Hapo ambapo utaila shega shega. Haipingi. Na ndo sheria. Sasa endelea kutembea na mdogo wangu afu utaona nini kinaendelea. Mama, mbona mama? Mwambie endelea faonde. Mocha wewe nitakaletea mimi katika mtaa wangu. Nataka kukataza. Mama mimi sio kumfanya kwa kuku kwetu ana tumeno mdogo wangu. Wewe unafuata mpaka mtaani kwangu wewe. Sasa endelea hivi. Mwana dada, akusemeje? Sawa, ndio shemeji yako. Wewe afu utakachokiona na unaona. Kimya. Si ulikuwa unatetema hapa mgongoni kwangu? Sasa hizi una siari kushinda huko. Kama ulikuwa kidume bwana mpigana huko. Angekutoa ufumbo sasa hivi. Wewe wacheze, nilikwambia kwamba yule kaka yake hatoshi. Hafai hapa kijijini. Lakini wewe ukunisikia. Ama kweli? Mgagana huko hali walimka. Shoga yangu huyo. Yambi. Safi mama. Nenda kwa danga langu hapo nipata babu msema alichuna kisasa. Umekuja. Ndugu yangu sasa hivi mjini kuchangamka. Si unaona sasa imeza kwa napendeza na nawili wewe una ulipokuwa. Kwa hapa sasa kuchela nataka hapo nenda kuchukua hela na kulichuna buzi langu. Tutakutana baadaye bana. Nenda zangu bana na kitu vigani cha kwa shako wewe. Nitambi. Wewe kama mwalijana kia mungu tutu kidevo kwa hili sukuna. Bwana, na wewe. Domina, vipi? Naitwa? Kuna msiba nyumbani? Domina! Kwani kuna nini mwenzangu? Sio kuna msiba. Mana hata simuelewi. We Domina!
Mmefanya makosa. Mmefanya makosa. Mmekosea masharti. Na kuangalia familia nzima inateketea. Hevi, kumbuka maagizo ya babako. Ngapi ile pale? Wewe tena. Lazima nitaenda tu. Majere machafu. Uchawi, sitaogopa ushirikina, sitaogopa chochote. Na huyo David, labda sijakutana na Yesu. Uzuri wa Vichike, Vichike akatembea na David. Anamfuja, Vichike sio vile. Mimi sasa sikubali. Lazima nimuoe na nimeichi ndio kicholeta huku. Utakufa. Na nife. Kama nilivyokuambia mwanzo. Baba kwa hali yangu ngumu sana. Namaanisha mamangu sasa hivi anaumwa sana. Sana. Na mimi sina kazi yoyote hapa kijijini. Nakosa hata hela kuna kumnunulia dawa ili nimnyoshe mamangu aendelee. Arudi kwenye raka kaida mara kwanza. Nachokuomba naomba unisaidie. Kutokana na wewe ni mwenyekiti wa kijiji na mimi ni mwananchi wako, nahitaji unisaidie. Na hawa ndio wanaombaomba. Na wenzako wale sio kama wanaomba, wale wanachukua kodi. Wale ni maboko. Huyu kijana mzima. Una nguvu. Shababi. Lijalo kabisa. Leo yule anakuja kuomba wewe mwanaume. Mimi siwezi kukusaidia. Sina msaada wowote na wewe. Ninachotaka mimi ni pesa yangu. Swala la kufa babako. Swala la kuumwa mimi haliniusu. Kwa nini nimekukosea nini wewe? Jomba. Mbona kama ugomvi? Huyu kijana kabisa. Shababi. Yuko vizuri, hana kasoro yoyote. Hana kuja na nyoka sana. Ili nimsamee kwenye ile nyumba pale akae bure. Sasa mjomba labda nikumbie kitu. Hilo swala la kumsamee huyu halipo. Na mimi siwezi, siwezi. Usichokijua huu mguu unaoona. Nimekuja kwa ajili ya kutaka kuoa. Na tatizo kubwa huyu ndo mwenye mahusiano na wewe msichana ambaye mimi nakutaka. Vichike. Sasa
hapa ninavyosema atakiwa ondoke. Na unatakiwa ujue, David unatakiwa ujue, Vichike ni mali yangu. Na lazima nitamuoa kibobote. Mimi natafuta hela mjini kwa ajili ya kuja kutumia na wanawake wazuri kama kina Vichike. Unamfuja Vichike? Unakuwa na Vichike? Eh? Unakuwa na Vichike? Kwa nini? Wewe? Yeah! Inakuhusu. Inakuhusu. Unakosa nini mimi? Kijana wewe. Wewe kijana wewe. Mimi napenda na watu wawili tu, mamangu na wewe. Lakini naamini Mungu atamsaidia turudi kwenye raha. Sasa hivi anaanza kukakamaa. Halima la kwanza kuwa nayo kabisa. Sana. Ila na mimi hizi ni changamoto tu ambazo tunakutana nazo kwa maisha. Nitapambana nazo kuhakikisha nazishinda. Sitokata tamaa hata. Tatizo. Nini kimemkuta mama? Mama na kama na. Ndugu yangu ni student left. Student left. Devi, unalia nini sasa? Devi, nyamaza basi. Nyamaza bwana, wewe ni mtoto wa kiume. Nyamaza bwana. Sio kilia hapa na huyu akilia na kwa nini sasa? Shika hii. Itawasaidia kwa matumizi ya leo jioni. Alafu ukiona mambo yanafeli njoo town. Michongo iko fresh. Kwa nini unataka kubadilika? Ona sasa. Kumhudumia tu mama unashindwa. Devi, badilika. Njoo Dar es Salaam. Mama, ugua pole. Sasa ina noma, mimi sibidi nifike hapo juu. Kuna mtu anaenda kumcheki afu mimi jioni nitapitia. Darasa moja. Hilo. Basa umimi wana hapa na kuteseka hapa mwenye kiti.
Mimi bwana, kuna mtu mmoja ananisumbua sana, lakini lazima nikomeshe, kwa sababu huyu ndo anataka ananifurahisha mimi katika maisha. Huyu ndo anataka kufurahisha mimi, lakini kama kwako hakika, kwanza nipe kwanza michapo. Yuko vizuri. Kula bata, kula bata. Kwanza ataenda kula bata. Kwanza hilo ndo la msingi. Nataka kule mdogo wangu ni anatoka hapa afu sema naenda tena nyingine na kwa tena yale yale. Sasa ana aje kula tembele tena, tembele. Tembele. Achana nalo bwana wewe. Hebu acha haya mambo kabisa. Basi mimi mwenye kiti nipe 10 na 20. Mimi nakushukuru. Siondoke kabla ukifika shughuli zangu na mimi yule boy anakutulizia. Bosi wangu. Tembele sawa. Paka siku wewe utake mwenyewe. Naomba kuletea tembele sokoni. Yaani sio yeye, sio wetu kutumwa tembele, sio sisi amejazajaza kama hivi. Maana mibaazi hamna mipango. Ah, mambo haya ni sisi. Sasa mdogo wangu ninachokusii, naomba unielewe sana na naomba usikatae kwa sababu ya maisha yetu na mimi mwenyewe pia mdogo wangu mimi napenda wewe uende sehemu sahihi, sehemu salama, sehemu nzuri. Barua imetoka na sisi tunasubiri huko kwa yeye. Ila sasa ninakwambiaje, wempira kulima la mimbo uko timi la mpa kimara chenge ndugu wangu, nasikie nasikie la mkuu kuvunjika huko, umeelewa? Mbona sura yako inaonekana kuzungumza?
taarifa. Evi, mi siwezi kuwa nayo tena. Najua ni taarifa ngumu, lakini sina jinsi ya kuweza kukuambia. Hapana, kuna maana hiyo. Tunabudi kukubaliana nayo. Nafikiri sina mazungumzo mengi. Let's get. Najiona kama nina nuksa kwenye dunia hii, mama. Mama, hizi ni nuksa gani mamangu? Hakuna hapa kijijini hata mtu mmoja kutupatia faraja kwenye hili, mama. Kila siku inakuwa sisi, mama. Kikweli inauma sana, mama. Kikweli, mama, inachoma sana, mama. Mtu ambaye anakuambia anayekupatia msaada kukustiri hapa kijijini, mtu amekupeleka chooni, mama, lakini naye hanitaki. Mama, nicheke anitaki. Nicheke anaenda kuolewa na mtu mwingine, mama. Sana babangu. Aibu unazokutana nazo mwanao hapa kijijini ni kubwa sana, baba. Naomba nisamehe sana baba yangu. Na mabunguvu vile vile mwanao. Lakini kikubwa nilichokuja hapa kwako baba, ni kukuomba msamaha kwa yote. Ni kukuomba msamaha kwa mbaya wote ambao kutoka kusikiliza baba. Naomba nisamehe sana baba yangu. Naomba nisamehe. Nimekuja hapa kuja kuchukua baraka zako. Naondoka kwenye kijiji nilichozaliwa, kijiji nilichosomea, kijiji nilichokulia. Wanakijiji wote hawanipendi, hawatupendi kabisa baba. Nisamehe huko niendapo. Naomba nisimamie mwanao huko niendapo baba. Ma. Mama. Moyo unaniuma sana mwanao. Mwanao anaumia sana kwa kukupoteza. Nimempoteza mtu muhimu sana sana kwenye maisha yangu. Nakumbuka ucheshi wako. Nashindwa kuvieleza.
lakini Tambuko anakupenda sana. Kiukweli inaniuma sana mwanao. Kiukweli inanichoma sana mwanao. Lakini haina jinsi. Moyo unaniuma sana. Nikikumbuka yale yote ambayo tumepitia. Akili yangu iko sawa kabisa. Nikikumbuka yote yale ambayo tumeyafanya mimi na wewe. Kwa nini imekuwa mapema hivi? Kwa nini hujasubiria? Kwa nini hujasubiria? Nakuhitaji sana mama wangu. Mama. Nimekuja kuchukua baraka zako hapa mama wangu. Mwanao anaondoka. Mwanao siwezi kuishi hapa. Nimekuja kuchukua baraka zako. Nenda kupambana. Naomba unisamehe huko niendapo. Naomba unisamehe mama huko niendapo. Nitaji baraka zako mama wangu. Kumshukuru pia mwenyekiti hapa kwa sasa hivi, kuanzia leo na hisi sio mwenyekiti tena kwa upande wangu mimi. Huu ni mwanangu mtu. Hilo jambo la kushukuru. Ila mko ninachokuomba shemeji yangu, na wewe ukiwepo, wewe ni kama shahidi. Wewe ni kama mdhamini huyu kwa mdogo wangu. Huko anakwenda mjini huko. Basi mimi ninachokihitaji, unajua sisi wote watu wazima eh, lakini kukumbushana ni muhimu. Ongea okay, basi kijana eh. Ndugu, naomba ishi vizuri na mdogo wangu. Nimekupa mdogo wangu si kwamba pale hali, si kwamba pale halali. Angekuwa hali halali usingemkuta. Kikubwa nishakusikia kijana. Sawa. Sasa isiwe sababu ya vijana kutishana tishana. Msitishane tishana. Na mnapotishana, labda unataka kujenga ama unataka kupindisha. Kwa hiyo wewe kuanzia leo mimi ni ndugu yako kabisa, na huyo ni wapangu. Dada yako akikosea nitakuja kusuluhisha, huyu akikosea nitakuja kusuluhisha. Kwa hiyo nyinyi wote ndugu zangu, na wewe pia, tabia zako zile za kubeba panga kumkimbiza mtu mwenyekiti aliyeshapita ushakuwa ndugu yake. Najua maisha nao na neno la kuongea. Mjomba wana, mimi kikweli na mimi nimezungumza, lakini basi acha acha ya maisha. Sawa, pia nini basi mimi na mimi nashukuru mheshimiwa kila wakati. Amen. Maamuzi ambayo huenda ataenda kugharimu maisha yangu. Maamuzi ambayo naamua kuondoka sehemu ambayo nilipozaliwa.
sehemu niliposomea na sehemu walipolala wazazi wangu wawili wapendwa. Nisimamie mja wako, nifanye chombo cha amani yako. Nilipo na chuki, nipane mbegu ya upendo kwa ndani. Nilipo na mateso pia, nionyeshe huruma. Nilipo na mashaka, unipe matumaini. Nilipo na unyonge, unipe furaha siku zote. Ee Mungu wangu, palipo na giza unionyeshe mwangaza nione siku zote. Naamua kuondoka sehemu ambapo alipolala wazazi wangu wili wapendwa. Tangu ulivyoniambia kwamba nakaribia nyumbani saa 6 mpaka sasa hivi saa 9. Mzima kwanza. Bichi ya uzima hana, lakini nimefika tangu saa 6 hapa mbele uliniambia kwamba nakaribia nyumbani. Basi nimekaa hapa kama bwege fulani hapa nyumba sasa na gari hapa nitatokea. Mimi mpenzi wangu nipo nisemee, unaje tena uvizo ofisini na upita upita huko. Dale. Kumjuka kwanza kama. Pole sana. Na nafikiri na vitu vile ambavyo tumeleta hapa, ile issue ambayo nilikwambia last week kwamba kuna kiasi fulani cha fedha ambao nimeahidi kwamba tutalipa leo kabla hujaondoka kustafiri. Baby, unajua mambo mengi. Unajua mambo mengi kazini, ni mambo mengi mno. Sometimes nakuta nasahau kama hivi, naomba unisamehe. Lakini ningeomba mpenzi wangu nikutumie kesho asubuhi. Sure. Kweli, kwa sababu sasa hivi nimeenda bank baby, network inasumbua sana. Kwa hiyo nimeshindwa kutoka. Kwa hiyo naomba nitumie kesho asubuhi. Sure. Sanga. Sasa kwa maana sasa kama unataka sinipite kila siku kesho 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 kesho, nikafikiri labda kwa kweli leo unasafiri. Yaani saa 4 au 5 bibi nakutumia. Wow, wow. Okay, basi, itafai kama itafai. Najua, mimi nakubali na kupenda mpenzi wangu. Yaani, unajua nilikuwa ni bahati sana kumpata mwanamke ambaye mlendana, kitabia, kidini, zaidi sana ile kisuri. Bwana David. Vipi nyumbani kwa kijijini wasemaje? Kijijini nyumbani wanasemaje? Naona yani
Lakipindi hichi kitakuwa na kipindi cha atoke kuna kuna vipi? Mama naye anaendeleaje? Mama, hatuko naye tena duniani. Hatuko naye duniani, yani ina maana gani? Nachokimaanisha mama amekufa. Kufa? Ndiyo. Na vipi kuhusu Lichiki? Lichiki ameolewa na mwanaume mwingine, lakini pia naishi huko kwa Dar es Salaam, lakini sijui ni sehemu gani. Yaliyopita ameshapita, sasa tugambe yale. Ili ndio tufanye mambo mengine. Kama Lichiki amekusaliti, achana naye. Kwani wanawake wako wangapi? Kuondoka pasipo na baraka za wanakijiji kijijini kwetu, kuondoka sehemu ninayoipenda kwenye maisha yangu, sehemu ambayo nimekulia, sehemu ambayo nimesomea, sehemu ambayo nilipozaliwa, inanuma sana. David, basi acha ya mambo yapite. Wewe utalia mpaka saa ngapi? Utalia mpaka lini? Oh, acha nilie. Umenikumbusha uchungu mwana wa shauri sana. Cha muhimu kwamba wewe ushafika hapa, kila kitu kitamalizika. Na kila kitu kinaenda fresh. Kuhusu swala la kazi, mimi kazi nitakutafutia, mwanangu kazi utapata na utapiga kazi tauni, utaishi fresh. Na kitu kingine, mimi mwanangu sio napendeza hivi, sio natamba vipi? Mimi nafanya kazi ya ulinzi rafiki yangu. Natoka zangu jioni na rudi asubuhi. Pia mimi nashukuru umekuja wewe David, kidogo mambo yatakuwa fresh kwamba mimi ninapotoka hapa jioni, natumaini asubuhi utakuwepo hapa na mambo yatakuwa fresh, sababu unajua Dar es Salaam mambo ya wizi mengi. Tukiwa wawili kidogo vinashirikiana, mimi nikitoka na wangu na baki, mambo yanakuwa fresh. Wewe ni kama ndugu yangu mimi. Mimi nikaacha wewe uhangaike. Hapa tupo kwa kuona kaa na kulala hapa na tutaishi hapa. Fresh. Kwa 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 kw
naomba upena. Naomba upena. Mwanaume namlea mwenyewe. Yaani wanaume sasa hivi hawana maana kabisa. Mwanaume wangu namhudumia ila kula, sijui kuvaa pamba, sijui nini. Kila kitu namwangalia. Mwisho asiye anakuja anamfumania ndani kwangu na mwanamke. Yaani kitu kimeniumiza. Yaani nimeumia, yaani nikisikia niacheni tu nile bata aende wapi. Kunywa pombe mwanzo mwisho. Yaani mwendo wa pombe. Kwende leo na ndai. Sasa sikia hapa. Mimi naweza kuimbana. Sasa naweza kuimbana kumsika. Kwa kesho mapema. Inaenda sijui nifanye. Sasa sikia dada. Jo. Kwende na ndai. Na ndai dada. Ah, mimi naondoka. Chupa zako sasa. Mimi naondoka zangu. Kesho takuja kesho mapema sawa. Kwaida. Kujibu poa. Lakini sibu sio salama kwako. Subiri salamu kwanza. Ya kujibu poa siku nini? Ah, yani naponia tu. Sababu utaenda kufanya kitu ambacho kitaruma. Na alafu pia kitaharibu elimu yako. Ngoja kwanza. Usiku wa kuamkia leo ni saa nane za usiku. Ulikuwa umelewa sana sehemu nilipokukuta, na ni sehemu mbaya sana kwa sababu wahuni wako wengi, vibaka, wahuni, na hali nilokukuta nao ulikuwa umelewa sana. Kwa hiyo kupososa sehemu sahihi na salama kwako. Nilijaribu kukueleza unaelekea wapi ni kuskoti, lakini ukashindwa kunijibu. Ulidondoka tu. Nilichokifanya mimi hapo ni kukuinua na kukufikisha mpaka ninapoishi mimi. Nilala huko? Ndio. Wewe umelala kitandani, mimi nimelala hapa chini. Na ulala huko? Kile chini. Kwa kweli nashukuru sana. Nashukuru sana. Ni vijana wachache sana wanakuta mabinti afu na umri wako ukamhifadhi mwanamke pasipo kufanya kitu chochote, pasipo kumgusa wala kumdhuru na kitu chochote. Nashukuru sana. Kwa nani? Samahani, unaitwa nani? Mimi naitwa David. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Lila. Samani, naomba nipokee simu. Ah, unaweza kupokea tu Lila. Halo? Za asubuhi. Sawa, hamna shida.
Milioni moja akasema anatoa 900,000. Aya, sawa, mpe, hamna shida, hasara itakuwa kubwa. Hamna. Nitakuja baadaye kidogo kwa sababu sijaenda nyumbani. Aya, sawa. Nilikuwa naomba niondoke. Naomba niende nyumbani. Asante. Nashukuru tena. Naomba niondoke. Karibu. Samani, kwa sijui natokea vipi hapo. Na nitafikaje nyumbani? Ah, kama nilivyokuambia mwanzo, kwa mimi ni mgeni hapa mtaani. Sina wenyeji. Mina kwambia, weche kima kunguni hapa ya mejaa mabuibui kibao wa fiki yangu ayo. Piai. Karibu. Karibu. Oye biteni. Karibu. Asante mambo. Mimi niko kwa wewe. Karibu sana. Asante. Wewe ni ndugu yangu. Nimefikia kwako, niko kwa Dar es Salaam mjini. Nimekuja tu kutafuta maisha. Kwa hiyo nimefikia hapa la. Naitwa Paul. Karibu. Asante. Kwa nimekuja kuchukua twende sehemu tupate maongezi kidogo. Na maongezi na wewe. Ndiyo. Hapana. Kuna sehemu kabisa nataka kuchukua hapa tuende hapo ili tuongee vizuri. Kwa nini sio na ndugu yangu tukaenda wote na hapo? Ah, Devi bwana, mimi na kazi zangu bwana. Si unajua kazi zangu za usiku zile. Hamna bwana. Wewe nenda tu Devi. Wewe nenda tu. Twende bwana. Nenda bwana. Nenda. Menenda tu. Asa, amna tatizo. Ye basi. Baby. Baby. Badai. Kwa heli. Badai. Ah, shemeji. Dada Samani. Dada Samani. Naomba nisaidie chakula. Chakula? Unaomba chakula? Kweli unaomba chakula? Hapa? Sisi kila siku hapa tunaomba. Mimi kaja kwa mbele naomba nioshe vyombo, nisaidie kama kuchambua mboga hivi. Nisaidie kama kuosha vyombo, kuhudumia, eti chakula. Chakula hapa hamna chakula dada. Naomba uende. Sisi wako tunaongoa najua hapa. Kila siku tunaongoa na moto. Tafuta hela. Wewe una mikono wewe? Sasa mnashinda kutafuta hela kwa chakula. Naomba uende. Unga robo kula kwenu. Nenda dada usitoke kiwingu hapa, nenda. Dada nenda.
hata chakula. Nimekuwa nikipokea simu mara nyingi sana, lakini nimekuwa nashikwa na hofu. Vipi? Anaendeleaje? Nimekuwa nikipata simu nyingi sana. Ya kuswali. Lakini naumia, sina jinsi, lakini naumia sana. Vipi? Nimejaribu atakuwa. Pambana. Hali yake inaendeleaje? Bwana Asli ali mgonjwa kama unakunywa hapa. Kila siku bula ya jana. Kila siku hali ni mbaya kwa kubwa. Pole. Basi mjomba. Pole. Kama unapoona. Lakini sasa ubaya. Tushazunguka hadi kwa waganga wa kienyeji. Tumeenda hospitalini ila bei za dawa sasa. Kwa tumebaki kuambulia patupu, tunarudi nyumbani ndio tunaguzana kama hivi. Ndugu yangu, nami nikupongeze sana. Nikupongeze kwa kazi kubwa unayofanya. Ako. Basi. Nikupongeze kwa kazi kubwa unayofanya. Lakini kiukweli kabisa, mimi sijaja vizuri. Hali yangu sio nzuri kifedha. Kwa mimi nikuombe uendelee kunisaidia kukaa. Mimi nirudi sasa mjini, nende nikapambane, nipate pesa nije kumchukua mimi nimpeleke hospitali pia. Nakuomba ndugu yangu, nakuchina mkono. Haina shida. Ujue ana komeka mgonjwa. Taratibu. Haina shida. Basi mimi ni bora niondoke muda huu nimekuambia. Sitaki kuendelea kukaa kwa sababu kiukweli leo inaniuma sana. Leo inaniuma sana. Kaka. Tutawasiliana. Bonasi. Ana hapa hata hela usiku watu. Sasa labda nifanye kitu kimoja. Nitakufika stendi pale. Nitakushia pesa. Sawa.
Asante. Karibu. Safi, lakini kwa nini umechelewa? Mimi nimechelewa kwa sababu katika pita pita zangu njiani nikakutana na huyo dada. Msaada. Lakini kwa nini unapenda kuongea na watu? Hamna baby, nimeona mwanamke mwenzangu kwa mazingira ya ndani. Sawa, lakini sio kila mtu kama mimi. Tamu, usikubali yote. Una bonge la surprise. Hapo ni mapandalia baby. Jamani. Na fresh na kusikia hivyo. Sasa unachotakiwa kufanya hapo? Ndio. Kunyoka? Unyosha moja kwa moja pango kwenye mlango. Fungua mlango. Alafu tuna kitu kizuri kwenye kitanda. Jamani basi unje kwanza kwa surprise baby. Come on. Surprise. Kwa hiyo yeye ndio alichukua majukumu ya kuwa baba. Lakini alichukua majukumu ya kuwa mama tangu hicho kipindi ambacho wazazi wangu wamefariki. Na kiasi ambacho kinachohitajika ni milioni moja na nusu ili nipate kumpeleka mjomba wangu hospitali. Ni sawa, nimekuelewa. Ila nilikuwa naomba nikwambie kwa sasa hivi kwenye hicho kitengo cha fedha mimi si. Hiyo nafasi nimemwachia David na yupo ofisini, nenda kaongee naye, yeye ndo atakwambia mbele ile tunazuu ipo ama hapo. Yupo ofisini kaongee naye. Sawa. Asante boss. Karibu. Asante. Nikusaidie nini? Nimetoka kuongea na bosi. Nilikuwa na shida. Mjomba wangu anaumwa sana kijijini. Kwa hiyo nimeomba bosi kiasi cha pesa. Ameniambia nije kuzungumza na wewe. Nasi. Unakumbuka? Maisha wazazi wangu kwa magumu chanzo ni mjomba wako. Unakumbuka? Maisha familia yangu kuna maisha magumu kijijini. Ni mjomba wako. Lakini pia ukanipokonya tunda ambalo nilipenda. Ulinipokonya kulamu. Mwanamke ambaye nilimpenda. Tukana na moyo wangu. Unakumbuka nasi? Sema, shilingi ngapi? Milioni moja na nusu. Milioni moja na nusu. Milioni moja na nusu. Fedha haina thamani nasi kama maisha ya wazazi. Nasi fedha haina thamani kama maisha ya wazazi yangu. Unakumbuka? Kupatia. Lakini kwa masharti. Next week. Unaweza kwenda? Sawa. Ya.
wa ubongo pamoja na mama. Karibu. Karibu kama. Asante. Nimekuja kuwapa taarifa ya msiba wa yule mjomba wangu. Amefariki kwa kuwa tulichelewa kumpeleka hospitali. Na bosi, unakumbuka nilikuja kukuomba kile kiasi cha pesa. Lakini akaniambia mumeo kwamba nisubirie baada ya wiki. Sasa kwa kuwa tulichelewa kwenda kumpeleka hospitali akafariki. Kwa nikuja kuambia kwamba mjomba wangu amefariki tayari. Nikupe pole kwanza kwa kufiwa. Na baby, kwa nini haukumpatia iko kiasi cha fedha ambacho alikuwa anahitaji? Na alikuja kabisa kazini nikamwambia nenda kwa David ndio mhusika wa fedha na amekufuata. Kwa nini baby hujampa hiyo kiasi ya fedha ambacho alikuwa anahitaji? Uelewe, kileti kama kukua unaelewa kila kitu ama kukua unaelewa hata historia ya mpenzi wako, mume wako, fupi ya maisha yake ya nyuma, basi usiniulize swali kama hilo. Nasli mimi namjua, na sio Nasli tu, namjua mpaka Vichike. Vichike lilikuwa tunda nililolipenda na moyo wangu. Tunda zuri, lakini mwisho siku alinisaliti. Alikubali kuolewa na Nasli. Nasli huyo mjomba wake anayemzungumzia hapa, ametembea na ndugu na ametembea na dada yangu, ametembea pia na mama yangu. Nasli huyo mjomba wake anayemzungumzia hapa ndio amefanya familia yangu kuwa na maisha magumu. Nasli huyo unayemwona hapa amefanya kila kitu cha maisha yangu kimekuwa magumu. Je, mtu kama huyo anastahili kusaidiwa? Bibi, kimu kimsaidia. Mwacha pate maumivu kama nilopata mimi. Mimi nimepata maumivu mara mbili, nimepoteza mama kwa sababu ya huyo mjomba wake, nimepoteza pia na dadangu. Sio kupoteza tu. Paka mjomba wake kwa kutembea na mama yangu pamoja na dadangu. Yes, bibi, kimu kimsaidia. Ayo chisawa ilikuwa imeshapita. Ungemsaidia tu. Kwa sababu kakiri kama akafanya makosa ndio maana akakubali kuja kutaka msaada kwako bibi. Ungemsaidia. Hawa ndio wamechangia maisha yangu kwa magumu kijijini. Kiukweli siwapendi kabisa takuwaona. Naumia kila napowaona. Najisikia vibaya kweli. Lakini hayo yote yalofanyika ni kwa sababu ya chungu. Chungu? Chungu gani? Ni hazina ya chungu. Ha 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 ha. Tena ndapo utakipoteza mwiche, basi chuma utangamia. Shika.
nani? Ndugu yangu, katika watu ambao nawapa respect sana ni wewe, my bro. Ndugu yangu, nakubali sana. Ebi, ebi umekuwa mchawi baba. Shemeji. Kwanza bwana shemeji, nataka kukushukuru. Mpaka ndugu yangu amefikia hivi. Jinsi alivyokuja sio hivi. Hata nimeng'aa. Alikuja hivi. Ah, ni kweli ndugu yangu, ni kweli. Changamoto kwa nini sana? Ndio kuna mafanikio makubwa ndani. Au nadhani. Na unamsema mtu ukiona mlima. Eh. Kuna kitonga. Kaka ndugu yangu amefikia hivi. Jinsi alivyokuja sio hivi. Yaani David yakuja hivi, David anakuja amepauka. Ni bwana. Basi bwana. Sasa kuwa na amani hapa ni nyumbani ndugu yangu. Karibu sana. Eh pia mimi siamini. Mimi nimekuwa hivi ndio. Hadi nimekuwa.